My friend, eh. You stay. Eh. Me, I go. You go. Eh. You go. Eh. Go. Why you don't want to go? Because. Me, I go. Yes. You stay. Yeah, I don't go. You gonna cry? Me. Eh. Cry. Eh. Why? Oh, my friend, me, I go. You want to go? Eh. Okay. Leave me alone. Ha! Hey! You say you go. Go! Me I go, you stay. Hey, I'm stay. I'm not go. There. Go there. Together. Hey. Me. Hey. And you. Hey. Why? We wanna squeeze our kinapolo kuna shuli. Kama kwa kinapolo kuna shuli. Mbetaka tunakwambia kwamba kule tena tukale pilau. Sasa hiyo mtindo wako kwenye fafa si mimi sikuelewi. Kiingereza tuongee Kiingereza wiki nzima. Ah mimi siwezi bana. Kweli mgani tunaumizana wenyewe tunaishia tu kwenye go. Unaiga wala unafanya kitu. Watoto pale juu. Eh wanashikaje wale na wana kimwaga. Mimi sentesi. Eh wanaongea wale. Wale sio mwa vizuri. Sasa wewe tunaingereza maisha kwenye go stay. Let's go. Kwa kuna ubwabwa. Eh mwanangu. Shughuli. Na ile sekta ya ndazi zindo yako. Eh. So now you go. I go. Oh, it is not necessary. Ilo neno jipya babu, babu jipya. Umelipata wapi babu? Umelipata wapi? Maana hapa tumeongea mdo tumesha kwenye go stay. Oh, ilo necessary. Umelipata wapi? Kuna yule anasema my lady, your body is necessary. I go.